إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni neema iliyoje kwa mwanadamu kufikishwa katika masiku kama haya ambayo tulionayo ndani ya miezi mitukufu, hasa mwezi wa Dhulqaada. Muislamu anatakiwa afahamu ya kwamba katika maisha yake yote kuna nyakati ambazo nyakati hizo ni fursa za ibada kwake yeye. Kama anajitahidi katika miezi mingine katika ibada, basi anatakiwa katika miezi mitukufu au misimu katika misimu ya ibada ajitahidi zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu matendo mema ndani yake yanaongezwa na kuzidishwa na kulipwa thawabu zaidi. Kwa hiyo ni hasara kubwa lau kama Muislamu hayajui masiku kama haya, lakini vile vile kama atafanya ibada kidogo. Ndugu zangu katika imani, tuko katika mwezi wa Dhulqaada. Huu mwezi ni katika miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita ni miezi mitukufu ndani yake. Na miezi hiyo ni miezi minne katika miezi 12 ya mwaka. Mwezi wa kwanza ni huu tulionao, mwezi wa Dhulqaada, na mwezi wa pili ni mwezi utakaokuja, mwezi wa Dhulhijja, na mwezi wa tatu ni mwezi utakaokuja baada ya Dhulhijja ambao unaitwa mwezi wa Muharram. Baada ya hapo kuna miezi mitano, kisha unakuja mwezi wa Rajab. Hii ndio miezi minne mitukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza ndani ya Qur'an. Muislamu anatakiwa kufanya nini katika miezi hii? Allah subhanahu wa ta'ala anasema: fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya miezi hiyo msidhulumu nafsi zenu. Kudhulumu nafsi katika miezi mitukufu wa Islam ni kufanya ibada kidogo au kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hutuba hii kwanza kabisa napenda nikumbushe Waislamu kwamba tupo katika miezi mitukufu, na ni wajibu kwetu sisi kufanya bidii za lazima katika kutekeleza ibada mbalimbali ambazo ni zile ambazo tumezizoea kuzifanya. Ibada ya kufunga somu za sunna za Jumatatu na Alhamisi, masiku ya tarehe 13, 14, 15 katika kila mwezi. Ibada za kutoa Waislamu.
ibada za kuwafanyia wema wazazi, ibada za kusoma Qur'ani, na ibada za kuswali qiyamul layli na kusoma Qur'ani na adhkari mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, baada ya kusema haya nikumbushe kwamba huu mwezi tulionao vile vile ni katika miezi ya Hija mitatu. Miezi hii ya Hija, mwezi wa kwanza ni mwezi wa Shawwal, mwezi wa pili ni mwezi wa Dhulqaada, na mwezi wa tatu ni mwezi wa Dhulhijja. Ndani ya miezi hii Waislamu mahujaji dunia nzima wanajiandaa na kujitayarisha kwa ajili ya kutekeleza nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu ambayo ni nguzo ya kuhiji. Ndugu zetu sehemu mbalimbali sasa wako katika pilika za kutekeleza ibada hiyo. Muislamu anatakiwa jiandae katika miezi hii aweze kusafiri aende katika mji mtukufu wa Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya haji. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao wamejiandaa na kujitayarisha kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada, Allah Subhanahu wa Ta'ala awafikishe safari yao iwe ni safari ya kheri, na ibada yao iwe ni ibada makbul na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale ambao wana azma lakini hawana uhakika wa kwenda safari hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala awatimizie azma yao na awatangulie katika malengo yao, na kila walichokipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape taufiq. Ndugu zangu katika imani, ibada ya tukufu ya haji ni nguzo katika nguzo za Uislamu, na ni haki ya Waislamu wote duniani kwenda kutekeleza ibada ya haji kwa yule mtu ambaye atakayekuwa na uwezo. Uwezo wa haji, ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa ni uwezo wa kuachia familia matumizi yanayotosha. Jambo la pili ni uwezo wa matumizi ya safari ya kukutoa nyumbani kwako kwenda mpaka katika mji mtukufu wa Makka na kutekeleza ibada tukufu ya haji. Na uwezo wa tatu, ndugu zangu katika imani, ni uwezo wa kimwili, uwe na afya njema ili uweze kwenda kutekeleza ibada ya haji. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasisitiza kwamba yule ambaye Mwenyezi Mungu atamwafikisha akawa na uwezo wa kutosha, basi aende kuhiji mapema, kwa sababu Muislamu hajui nini kitamtokea baadaye. Kwa hiyo ibada tukufu ya haji, ndugu zangu katika imani, ni katika ibada bora ambazo dini yetu ya Uislamu umezisisitiza, bali ni katika ibada ambazo zina thawabu nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hija ya Muislamu anayoitekeleza ikawa imetakasika na kila aina ya makosa na mapungufu, na imetekelezwa kwa mujibu wa mwongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Ibada hii haina malipo yoyote ila yule mtekelezaji wa ibada akiitunza, basi atalipwa janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza tena kwa kusema, yoyote ambaye atakayafikishwa kwenda Makka akatekeleza ibada tukufu ya haji na kisha hakuleta mambo ya mchezo, mambo ya kipuuzi kuhusu madhambi yake, raja'a ka yawmin waladatu ummuhu, atarejea hana madhambi ni kama siku ambayo aliozaliwa na mama yake. Kwa hiyo ibada hii, mbali na kuwa ni nguzo katika nguzo za Uislamu ambazo Waislamu ambao hawajazitekeleza, Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama atawawajibisha. Kwa nini hawajatekeleza ibada ya haji? Atawauliza kwa nini hawajatekeleza ibada ya haji. Na kila Muislamu ambaye amefikia uwezo wa kwenda Makka, hajaenda Makka kwa kiburi wa Uislamu, huyo amefanya madhambi katika madhambi makubwa, na anaweza kutoka katika Uislamu, kwa sababu mtume anasema, buniyal islamu ala khams, Uislamu umejengeka ndani ya nguzo tano. Nguzo ya kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah, nguzo ya pili wa anna muhammada rasulullah, nguzo ya pili iqamu swala, nguzo ya tatu itau zakah, na nguzo ya nne saumu ramadhan, na nguzo ya tano
hajjul baiti liman istataa ilayhi sabila. Hizi ni nguzo tano za Uislamu ambazo ni wajibu kwa Muislamu kuzitekeleza. Ya kwanza ni shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nguzo ya pili, ndugu zangu katika imani, ni Muislamu kutekeleza ibada tukufu ya swala. Na nguzo ya tatu ni kufunga mwezi, ni kutoa zaka. Na nguzo ya nne ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na nguzo ya tano ni Muislamu kufunga safari kwenda kutekeleza ibada tukufu ya haji. Ndugu zangu katika imani, ibada hii kwa yule ambaye atakayeafikishwa kwenda Maka kuhiji Waislamu, kuna marupurupu makubwa sana ya thawabu ambazo anazozipata kwa kitendo cha yeye kufika katika mji mtukufu wa Maka, na vile vile katika msikiti mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao unaopatikana katika mji mtukufu wa Madinatul Munawwara. Mtume alayhi salatu wasallam anasema, yoyote ambaye atakayeswali swala moja ndani ya msikiti mtukufu wa Maka ni sawa na mtu kuswali swala laki moja katika misikiti mingine. Mfano swala hii ya salatu aljumaa peke yake ukiiswali katika mji mtukufu wa Maka ni sawa na Muislamu kuswali swala laki moja katika misikiti mingine. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tujitahidi kwa kila namna yoyote, kwa hali na mali, mpaka kwa dua kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe kufika katika msikiti mtukufu wa Madina au wa Makka tuweze kuswali. Swala moja anayoiswali Muislamu katika mji mtukufu wa Madina katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa na swala 1000. Kwa hiyo ukiswali katika mji mtukufu wa Makka ndani ya mipaka ya haram unalipwa sawa na mtu kuswali swala 100. Jaribu kupiga mahesabu. Uangalie kwa siku tunaswali swala 5. Kisha ukishapata swala 5 utazipiga mara 30 ambayo ni mwezi. Kisha utapiga mara 12. Ule mwezi utaunganisha mara 12. Uone wewe Muislamu kwa mwaka kama unaswali swala ngapi. Ili ufikishe swala 100 unatakiwa uswali kwa muda wa miaka mingapi. Mwenzako anaingia katika mji mtukufu wa Makka anaswali swala moja peke yake ni sawa na mtu aliyeswali swala 100 ambao ni umri mrefu wa Uislamu. Sasa je, mtu akikaa Makka mwezi mmoja, wiki mbili, wiki tatu, anapata thawabu kiasi gani? Ndugu zangu katika imani, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza katika sehemu ya hutuba yangu kuwakumbusha Waislamu umuhimu wa kwenda Makka kuhiji, lakini vile vile umuhimu wa masiku tuliyokuwa nayo ambayo tuko katika mwezi mtukufu wa Dhulqaada, lakini vile vile ibada tukufu ambayo Muislamu anatakiwa kuitekeleza ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu ambayo ni ibada ya haji. Ndugu zangu katika imani, usiseme mimi siwezi kwenda kwa sababu sina pesa. Hizi sababu ni sababu za watu ambao wamekata tamaa. Kuna watu ambao wanaokwenda Makka na hawana pesa, lakini Mwenyezi Mungu anawabeba kwa huruma yake na ukarimu wake, anawapeleka katika mji mtukufu wa Makka. Kwa hiyo lia na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika masiku kama ya leo, siku ya Ijumaa, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndani yake kuna muda ambao lau Muislamu akinyanyua mikono akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjibu. Na kauli za wanachuoni wanasema kwamba muda huo ni kuanzia baada ya salatu al-asri ila ghurubi shams, kuanzia baada ya swala ya al-asri mpaka jua kuzama. Tafuta muda wa kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na iwe miongoni mwa dua zako ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufikishe katika mji mtukufu wa Makka uweze kunufaika swala moja ulipwe sawa na swala 100 katika misikiti mingine. Ndugu zangu katika imani, jambo lingine ambalo napenda nilikumbushe mapema na tusalikumbusha sana na sana na sana tena ni ibada tukufu ya kuchinja. Miongoni mwa misimu bora inayokuja mbele yetu baada ya huu mwezi wa Dhulqaada ni mwezi wa Dhulhijja, ambao tarehe 10 na tarehe 11 na tarehe 12 na tarehe 13
Hii ni misimu ya mwaka ya utekelezaji wa ibada tukufu ya kuchinja, ya kumwaga damu ya ya vichinjwa vyetu na mifugo yetu ambayo ni ya halali tunayoimiliki kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa ajili ya kuwapa muda mzuri wa kufurahia familia katika marasimu za Eidul Adha al-Mubarak. Ni jukumu la kila Muislamu kufanya maandalizi kuanzia leo kwa vyovyote itakavyokuwa, awe ni katika wale ambao wataungana na mahujaji katika viwanja vya Mina wakiwa wanachinja katika siku ya tarehe 10 ya Dhulhijja. Tunakumbusha leo tukiwa ni mapema, tuna takriban kama mwezi mzima mbele, tunaweza kufanya maandalizi Waislamu ya kutekeleza ibada tukufu ya kuchinja. Na wanyama wanaochinjwa Waislamu ni wanyama wanne, na hawa wanaitwa katika sheria bahimatul an'am. Mnyama wa kwanza ni ngamia, mnyama wa pili ni ng'ombe, mnyama wa tatu ni mbuzi, na mnyama wa nne ni kondoo. Hawa wanyama wamewekewa umri maalum na sheria. Hawa ndugu zangu katika imani ndio wanyama ambao tunatakiwa tuchinje. Kwa yule atakayewezeshwa kuchinja mbuzi na kondoo, basi hairuhusiwi kuchangia na mtu mwingine. Kondoo na mbuzi anachinja mwenyewe kama yeye, na anaichinjia familia yake. Usije ukachinja kwenye mikusanyiko ni kambuzi, mwisho wa siku ukakosa mpaka nyama ya supu nyumbani kwako. Unapochinja mbuzi, ukachinja kondoo, uwachinjie familia yako, mke wako na watoto wako, na watu ambao unaishi nao nyumbani kwako. Atakairuka na mguu, atakairuka na maini, atakairuka na nini, iwe ni fursa ya familia yako kufurahi. Na ibada hii ya kuchinja ina malipo makubwa, ina thawabu nyingi Waislamu. Yatosha kwamba ni kutangaza kwamba umeungana na ndugu zako ambao wako katika viwanja vya Mina, katika wale waliokwenda kutekeleza ibada tukufu ya haji. Lakini vile vile ndani yake kuna kusamehewa madhambi. Kuna kusamehewa madhambi ndugu zangu katika imani katika kuchinja. Lakini ndugu zangu katika imani vile vile ni katika kutangaza sheria ya Allah, maagizo ya Allah, na hii ndio maana ya uchamungu. Kwa hiyo wale watakaotaka kuungana na wenzao, basi wanatakiwa watu saba. Watu saba wachinje ng'ombe mmoja, na watu saba wachinje ngamia mmoja. Kwa hiyo kama upatikanaji wa ngamia ni tabu, mtachinja ng'ombe. Lakini kama unaweza kumwangusha ng'ombe peke yako, basi hakuna tatizo. Lakini kama huna uwezo, utajikusanya watu saba, mtachinja ng'ombe mmoja. Mtagawana nyama zenu, na mtagawia majirani, na ndugu na jamaa, na marafiki, na maskini, na mafakiri. Na hii ndugu zangu katika imani ni katika ishara za upendo na kuishi vizuri na ndugu zetu. Tusione ndugu zetu wanachinja. Wale somo hili wamelijua Waislamu. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, Muislamu anapomwaga damu ya kichinjwa katika siku za Udhiya, damu ya kichinjwa kile haidondoki kwenye ardhi ila mtu yule amesamehewa madhambi yake. Sasa hizi ni fursa, lazima tuzieleze. Na tuko katika miezi miongoni mwa miezi ya Hija, mwezi wa Dhulqaada, mwezi unaokuja biidhnillahi ta'ala utakuwa ni mwezi wa Dhulhijja. Na mwezi wa Dhulhijja Waislamu hatuchinji mwezi mzima, ni masiku kumi na tunaongeza ayyamu tashriq. Masiku kumi na tutaongeza ayyamu tashriq. Ayyamu tashriq ni masiku matatu: tarehe 11, tarehe 12 na tarehe 13. Allah, ndugu zangu katika imani, bado ni mapema. Kama unaweza kuweka kifurushi 5000 kila wiki, kifurushi 10000 kila mwezi, basi unao uwezo wa kuweka akiba yako vizuri, na wewe ukawa ni katika wale watakaotekeleza ibada ya kuchinja na wapate thawabu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe kuwa ni katika wale ambao watakaotekeleza ibada ya kuchinja. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni katika wale ambao watakaoungana na wenzao dunia nzima kwenda katika mji mtukufu wa Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada tukufu ya haji. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya ilmu, milango ya rizqi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وعن سائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البار الكريم.